wa kaka yangu. Na wa kaka yako mbaya zaidi anakataa kuhudumia. Astaghfirullah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah Mwenyezi Mungu. Waepushe kaka yangu kumkataa kiumba cha Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah kilamba kwaje? Kaka yangu kweli. Tabia umeanza lini? Mbona umekuwa na tabia za ajabu ajabu za vishando umekuwa na tabia za panya rodi? Unakataa kiumbe cha Mwenyezi Mungu? Wewe umecheza umeona la, umelicheza goma la kizalamu ngengelekele mpaka asubuhi leo. Umempiga mtoto watu bonge la mimba. Alafu unamkataa. Askize. Wewe mimi na mke wangu. Usinichunganishe na mke wangu, na ndoa yangu. Alafu huko tunakwenda na mke wangu. Naomba ukome kaa kimya. Punguza domo lako. Ehe. Anataka kujua wewe mwanamke wako ana mtoto au ana mtoto? Nani? Huyo nyumbani. Ah, huyo bwana. Hana mtoto, yani pale ndani tunazurura zurura sisi wenyewe tu kama panyarodi vile. Kudadeki. Sasa kumbe mwanamke ana mtoto anafanya nini nyumbani? Anakunya kudadeki, anajaza choo tu. Yani anazunguka nyumba anaipausha. Hana hata mtoto, hata mtoto akukus. Usinikanyaga, unanikanyaga. Unanikanyaga, unanikonyeza. Unanitoa kucha yangu kudadeki, ukinitoa kucha na kutia bonge la bichwa. Umenielewa? Sasa sikiliza. Huyo mwanamke aondoke kule ingia huyu. Kwa nini dada? Mimi mpaka nasikia kichefuchefu. Eh? Wewe hicho kichefuchefu chako sio umekula mdagaa uone huko mdagaa msumari wa bati hujaosha vizuri umekula na mawe mawe afu dagaa usipozitoa vichwa ndio zinatengeneza mavichefuchefu. Mimi mwenyewe hapa nina kichefuchefu. Bana usizuge unajua kila ambao kwaje. Wewe mwanamke wako sitaki kumuona kwa nyumbani. Mwanamke hata mna changamoto ya mtoto kuvunja glasi, eh? Amna changamoto ya mtoto kumwaga maji, eh? Mtu afanye kazi ndogo ndogo kuambiwa baba hata uchi baba. Hapa ndio unaitwa baba. Wifi yangu tupinge. Kuanzia leo mimi na wewe marafiki, mimi ndo wifi yangu, huyu ndo kaka yangu. Kuanzia leo kila kitu nakutana na mimi ndo kifua mbele. Kata. Nikata nini? Kata hapa. Muunganiko huo. Hebu kata bwana. Umekata haja kata. Safi. Naona buriburi, tumeelewana? Sasa hapa kuanzia leo wewe ndo wifi yangu. Welcome home. We come out. We kanga shika dabu ya. Afu we dachukowe. Mimi ni heshima kaka, unampeleka wapi? Nimekuambia mimi nina mke wangu, nina lahazizi, nyongo mkaliani, mtoto mweupe, mtoto anajicho. Unanipeleka ile phantom ile farujoni, farufausa, japo amekufa yupo duniani lakini ndio mwenyewe. Unasema wewe ni sawa eh? Tazungumza. Nenda basi. Nenda. Wifi, wifi yako nani bwana nikwenda tutazungumza. Wewe unajipa mamlaka. Kiramba naondoka. Naondoka kiramba. Ila. Hey. Ila nini? Nenda bwana. Kama nilivyokuambia mimi mwenyewe nina ujauzito na simjua kumpelekea. Kenge. Afunia kushukia mizigo mimi sijui. Ngoma leo tumepiga wengi bwana. Twende mami. Nenda mwenyewe. Yule na kuomba dadangu ili jambo usije ukaenda kulisema nyumbani. Sawa? Nasema ba. Yule ana matatizo ya akili. Sasa kaka, kwa nini ukatae mimba mtoto? Unasikia? Yule, sikiza dadangu. Yule ana matatizo ya akili. Hakuna cha mimba, hakuna cha nini. Si umeelewa? Ingekuwa ni mimba, yule angenifuata toka muda mrefu. Kwa nini kanifuata sasa hivi? Haja kufuata, mmekutana naye njiani. Nasemaje? Ninachokuomba tukifika nyumbani pale tunaenda kwa amani. Usinichunganishe na mke wangu baada ya mapokezi mazuri tukajikuta tunagombana. Basi sikia kaka wangu. Mimi si ndugu yako. Mimi naweza nikakuchoma kweli wewe? Na kuamini. Sasa je, siwezi kukuchoma hata sisemi. Kwanza niseme vipi? Wanawake wanaingia tu na kutoka. Mimi na wewe tugombane uongo? Eti. Sasa je. Chuki. Yaani karibu dadangu. Karibu sana, karibu sana. Ingia. Yaani unajua mimi mwenyewe nilikumisi, yani nilikumisi sana. Nikasema dadangu huyu angalau sasa vipi? Agwe yet. Alina choni. Bwana fi. Choni sigeti bwana. Ili geti. Afu nikwambie ili geti. Haya. Haya mageti yalikuwa haya matatu nimeweka sehemu moja. Kwa hiyo mtu akitaka kutoka atoe taarifa. Geti la umeme sasa nishazima kwa hiyo uwe makini wakati wa kutoka lazima utoe taarifa. Awe kaka? Mimi yangu kwa WhatsApp nzuri. Kwa WhatsApp nzuri una bonge la nganda. Kaka umejua kujenga sijui vitu vina milimita hapa. Yaani kaka yangu? Mimi sijawahi kuishi nyumba imezungushiwa mawe kama hivi. Mbonge wa mgeti kama mdude. Sasa kaka, twendeni. Ngoja, nilipanga nakaa wiki 3.
Sasa hivi kakaangu nakaa miezi mitatu kwa kakaangu bonge la jumba zuri. Zuri tunaishi kama Ulaya, yes, kama wazungu. Unasikia? Wala usikie miezi mitatu. Hapo utakaa miaka 10 hapo. Hapo unakaa miaka 10 mpaka nihakikishe unaolewa. Ha? Katika hiyo ndoa ufu 10 hapo unagonga. 10 years ago. Unakaa mpaka uolewe, sawa? Aliye alo, aliye nye mjini la, aliye mjini la. Mimi dadangu naishi kijijini. Nyumba ina mizonzo, kila kona ni yangu zonzo. Aliye alo, ake Mungu wai. Aliye, nolawa mpinde kuko. Noza huku mwani. Awe, kuna migolofo mpaka kinyogori kinauma. Iwe kaka. Kweli, yako. Nisikizi dadangu. Hey. Ifu kwa unavuna. Tayari makelele watu wote huko washajua kazi nimeleta mgeni. Mke wangu sikuta nasikia. Kwani tusiongelee ndani bwana na wewe? Bwana mimi nikijua basi dadangu angalau hata kidogo umebadilika. Bado mambo ndio. Hem twende ndani basi. Ah, lakini sawa. Kwani nikasalimie majirani kwanza. Nini? Nataka nikasalimie majirani. Wewe umekuja leo toa majirani umewajua wapi? Wewe wewe nisikilize sasa. Usilete mambo yako sawa. Ukasalimie majirani, wewe umewajua lini? Hata kukutambulisha mke wangu bado ukasalimie majirani. Mke wangu anakujua. Haka mimi nataka wanione kwamba kaka yangu hapa mtaani anamoja na jumba kwa dada. Bonge ng'anda. I'm going. Sasa mkwangu, kama nilivyokuambia kwamba nakwenda kupokea ugeni. Kwamba nakwenda kumpokea dadangu. Sasa dadangu mwenyewe ndio huyu. Muone tulivyofanana? Sisi bwana tumechukua sura za wazazi wetu. Anaitwa Chuki. Chuki. Dada yangu la nguvu toka ntoki. Sasa umefika muda wako wa kuvaa viatu vyangu. Najua una mambo yako ila kwanza tazama ya kwangu. Nitabe vizuri. Hani, mafiriji siku hizi kumbe anakaa kwenye ndoa yake kwenye Zimbabwe. Hili sifiriji hili. Unasikia dadangu? Ngoja basi bwana tutambulishane kwanza. Choni kinoa. Ngoja basi. Nakwambiaje, huyu ni mke wangu mimi. La Azizi Nyongo Mkalia hivi. Kwa hiyo hapo ulipofika umefika mikono salama. Alafu kitu ambacho hujui. Una kipindi nilikuwa nakutumia tumia sana message. Unakumbuka? Kwamba bwana nitamleta huko nimtambulishe lakini mambo sasa kana ingiliana. Sawa? Lakini leo mmeonana live. Sister Wifi, karibu sana. Asante Wifi. Hapa ndo nyumbani, mimi ndo wifi yako, mkio ya kaka yako. Kwenye unjo mimi nilikuwa nakusikia sikia. Kuna dadangu, kuna dadangu, kuna dadangu. Ila ndo nimekuwa na live. Mmefanana. Ngengelea na umakomwe. Ila mna makomwe. Ndiyo wifi yangu. Wifi yangu, asante shoga yangu. Asante sana, Mungu akubariki sana. Nashukuru kwa kunikaribisha. Upo bibi, sasa wifi yangu unavoniona hapa nimetoka mbali. Nimetoka mbali ilo vumbi kwenye gari kudadeki mpaka kwenye kope unavoniona hapa nilipo. Nakwambia nimetoka mbali kweli kweli. Hivi unajua wifi nilikotoka? Mama yangu nimetoka mbali kishenzi. Gari lenye ngokolo ngokolo nakwambia mara tumesimama mafuta hakuna. Mara oil chafu inadondoka. Mara tairi pancha. Niko hoi unavoniona. Alafu mimi wifi yako najua kazi. Ninafanya mikazi mimi. Mimi nalima shoga yangu mishamba hata eka 10 nalima. Mimi nalima vibarua na kata mkaa unavoniona mimi. Mimi nakusanya kusanya majani na choma moto. Unavoniona mimi hapa nazurua kwenye mashamba kuangalia mipaka. Mimi wifi yako nilikuwa hivi. Sasa hivi unaona nimekonda majukumu shoga yangu unavoniona. Haya majukumu kwa ajili ya nyumbani. Upo bibi? Sasa dada yangu. Kama nilivyokuambia kwamba familia zimekutana. Bwana haina shida. Mimi ndo Choki Chukia. Ukichelewa nakwambia haki ya Mungu nakuapia. Haina nani na? Huyo. Huyo ni mdogo wangu mimi. Yani anamaanisha kwamba mimi huyu ni shemeji yangu. Kwa hiyo katika hili sasa dadangu nikutoe shaka. Hapa umefika. Familia imekutana, kinachotakiwa mke wangu sasa, tuandae chakula kizuri kule jamani. Tuenjoy. Unasikia dada? Mwanamke. Huyu mwanamke ana roho ya kipekee yake.
Usije ukona wanawake wa mtaani wanazurura zurura ukajua kaka kwa mimi ndo nimewakota. Huyu ni mwanamke ambaye nimejichagulia na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ana mahaba huyu. Mtoto la kitanga hili. Muone jicho. Ah! Jicho limeni dada. Samahani naomba tuongee nje. Eh? Uze kunze. Kuna kuvumilia pia kuna kuchoka. Sasa mko hapo. Nafikiri mwenyewe umemwona. Aha. Usio na neno. Mikai waruna tashio. Yani hii ndimu. Ndimu ya mchina. Ushe kusikia ndimu ya mchina mkwangu. Simu napika gajikoni na sika mnaongea ndimu ya mchina. Ndo. Ando huu anabadilika badilika. Sawa. Ndimu nye ndo hii. Kwa nacho kuomba hapa uvumilivu wepo. Mchanga mfuyu. Lakini kilicho mleta uko kachika. Kwa ya palipo kidogo na msongo wa mawazo. Sisi ndo kumtuliza. Ndo maana. Kwa hapa tunachoona, sisi wote tuliopo hapa, tulikuwa tumsaidie, tumpe mawazo, angalau atoke katika hiyo hali. Yaani mbona ndo tutazidi kumchanganya? Yaani ndo tulikuwa tumuondoe mawazo. Hapo sasa ndo umepatia. Haina shida, chako chao. Si ulisema mwenyewe kwenye shida na la. Tabu na mapumziko. Ndo shida zenyewe, sawa. Ndio kusudia tena kama za hivi. Nakuja. Ni mchuki. Hapa pata vipi dada yangu eh? Umeona ulivyo mfurahia wifi yako pale? Wa kwani? Ame na kuona pozi tu. Mimi nilijua kaka. Nilijua. Yaani mimi nilijua mimi kama ndugu yako damu. Lazima niongee hili. Hivi kaka yangu ndio mshikini unaoishi. Eh? Yule mwanamke kweli yule? Wewe mwenyewe umepiga mahesabu kwenye kichwa chako. Nimepata mwanamke. Sio kishando sio chula. Naishi naye yule mwanamke nimemtoa kwa halali yangu, nimemwoa kwa halali yangu. Kweli unajisifia mbele ya dada yako kweli tu. Mimi ninavyojua kaka yangu, wewe najua usingejenga kikibanda ungejenga zaidi ya gorofa. Kwa sababu yule mwanamke fisadi yule, mkanga sumu yule. Hivi umeona alichonifanyia pale? Jamani yule wifi ananikata bonge la jicho. Ananibungulia mdomo, ananifyonza. Kisa nimeshika yule mdudu wake si mfiji, sijui mkabati, sijui nini. Ana niona mimi mshamba. Ana ataku ninyari nyari, ana niongelea. Alafu kitu kilicho niuma, ana nambia mimi na kogwe. Mimi najua kogwe kanisema mimi makusudi. Ame nisema makusudi. Kweli mimi kuna mimi na kogwe. Oh, mefanana na mama enu, sijui una kogwe kadongo. Mnafanana mikogwe, kumbe ana nisema miki silence. Uwe una kogwe kakangu. Mimi, sasa nachotaka, anapeleka hospitali uturuki. Akanipelesheni. Mimi sina kogwe. Ngoja. Mimi ndo ni mwana simanilie. Mama angu aliniambia duniani kuna watu na viatu. Mimi nilijua tu darasa kawaida labda ile mijia je au mimi mtumi kubwa. Kume kalangosi kama hivi. Sisadi mkanga sumu ule mwanamke wako. Eh? Haya, sikiliza nikwambie. Leo kaleta mdogo wake. Muda mfupi tukaolewa, kashaleta mdogo wake. Haifiki wiki hapa, siku mbili tatu, unaona fuso limejaa kenta watu ko ndugu zake wanakuja. Kaka yangu utamlisha nani hapa? Unilishe mimi, umlishe yeye, umlishe ndugu yake, ujilishe mwenyewe, ujitafutie maisha, ukae vizuri, uvae vizuri, utavaa vizuri kaka, utalefuka kweli ndugu yangu. Hebu nisikilize chuki. Nisikilize. Wewe umekuja kwa nani? Nimekuja kwa kaka yangu. Sasa wewe mbona umekuja? Kwa taarifa yako ni hivi. Mimi baba ashaniambia. Ashaniambia kila kitu. Huko ulikotoka umeachwa kwa tabia yako hii. Ulikuwa unanyanyasa ndugu wa mume. Wewe ulikuwa unachukia ndugu wa mume, mwisho wa siku ukapewa talaka. Sasa nakuomba hivi, hapa ndani usilete hiyo tabia. Narudia tena chuki, dadangu. Hapa ndani hiyo tabia usilete. Mbona mke wangu mimi anakupenda tu? Kwa nini unakuwa hivyo? Mbona unakuwa hivyo? Nani? Ahija, aka mimi niko na bozi tu. Ah wewe ni dahile mimi. Ah wewe, segera kuko. Yaani nakwambia hivi, mimi kakaangu sipendi kuonewa. Nimeolewa kweli nimeachika. Kwani kule kwa babangu mzazi? Eh? Kwa tu nimeoa. Kakangu kama hivi una mbongo wa mjomba anaanza kumngane kwa mwanamke ndani ya siku. Nikiongea ho chuki ana mdomo. Mimi leo chuki chukia. Ukichelewa nakwambia. Haki ya Mungu kaka nakuapia. Habari ndio hiyo. Sasa ninachokuambia kaka yangu kutoka maoni kwangu. Naomba hiki kibanda tuuze tukakae mbali. Tumuepuke huyo mwanamke na familia. Wewe unasema nini wewe? Tuuze. Wewe nisikilize bana chuki. Sawa, mimi nakuheshimu dadangu. Sasa biashara ukenge hapa. Usianze biashara ukenge kabisa. Mimi vurugu zako zinatoka nazo huko zisie huko. Nitabadilika. Tutafedisha watu hapa. Nisikilize. Huyu mwanamke mimi sikumuokota sehemu yote. Huyu mwanamke nimemchunguza na mheshimu. Huyu mwanamke anakupenda. Kwa nini unakuwa hivyo? Mke wangu anakupenda jamani dada. Hebu kuwa mstaarabu basi. Mheshimu hata kidogo. Kwa nini unakuwa hivyo?
Mbona mke anakupenda una zikinishinda tabia. Niambi nani. Mbona kama mnazozana? Hamna. Hamna. Unasikia mke wangu? Ndio dada hapa analalamika. Kumbe maskini ya Mungu alikubebea zawadi akakuku. Anasema amebeba mjogoo. Anafika hapo watu wamemuibia. Nikamwambia basi usijali mke wangu ana neno. Yani wifi yangu inaniuma sana kutoka hapa. Nimejitahidi nitaka nibebe ng'ombe nikashindwa. Mbuzi nikaona gharama kwenye magari. Ngoja nimbebe lile jogodi nalopanda wale matembe wa kule. Nikasema ngoja nilikuwa nyua, nilibebe nikachukua jogwa jirani kamweka pale. Hawa anawapanda panda. Nimefika njiani na kurupuka nikajua siji karuka kagongwa na gari. Siji watu wamemminia kwenye mazuruali hata sielewi. Yaani nitaka nikuletee wifi yangu na niuma. Jamani. Wifi yangu wala hata usijae. Hiyo nyama ya kuku umenyu utaila mpaka utachoka. Yaani utakula kukanga. Ya kuchemsha, ukitaka ibanikwe, yani kwe juu ya bati, ni wewe. Hapo umefika. Umeona swali langu. Yani, mbali ya wewe kuto kumletea zawadi. Yani, wewe mwenyewe. Zawadi tosha. Mtume! Dadangu Maura alikumbusha bali kipindi kile niko mdogo mdogo basi ndo mambo yangu. Yani wewe. Huyu alikuwa na tabia moja. Mvivu huyu ukimwambia kakate kuni au unaenda kisimani, utasikia dada mtume. Kazimia. Sasa unamwona hivi? Yani hata sasa hivi mambo yake yana. Ah, wewe nayo ushakuwa sasa hivi. Sasa mko wangu. Tunakuja eh. Haya. Sasa mfanye wewe. Kwa majirani anasema mimi na wewe hatuendani. Wewe ni dadangu. Lakini mwenyewe mimi unanijua saa nyingine. Ukitaka turudishe enzi za uhai, mimi mbishi, tena mbishi kufa. Mwanamke umemwona alivyo? Mwanamke anakupenda. Sawa? Bwana, hataki asitaki hapa ataondoka, mimi ndio chuki chuki. Mbacha mambu yako bwana na wembu jirekebishe wewe. Kila sisi mwataka uzwe matatizo. Tuende huku bwana. Oh baby, wanza komi. Kuna kitu chaniumizi. Nipo kwenye penzi. Lakini furaha yangu imepotezo. Nipe hata mda kidogo. Nikwambie umundani ya liyomo. Kuna ndugu yako analeta zogo. Kila siku yeye anazusha maneno. Kwa majirani anasema mimi na wewe hatuendani. Ananichukia niondoka kazini. Humu ndani yani purukushani. Ananichukia hata sielewi. Hauko salangu kukuweka moyoni. Ananichukia mimi sina usemi. Ninachojua tu kuomba samahani. Ananichukia. Umefika muda wako wakuvua viatu vyangu. Najua una mambo yako ila kwanza tazama ya kwangu. Hata siku moja sijawahi kutamka ya maneno.